daftari na kalamu. Yes. Sadakta, washirika wetu tulikuwa na Kalinda e-commerce. Hawa bwana ni nafahamu biashara za mtandao, ile kununua na kuuza katika mtandao. Mimi ni moja kati ya watu ambao nafanya sana hivyo, nanunua vitu vingi sana nje na agizia na kadhalika, kamera, viatu, nguo na kadhalika. Sasa hawa ndio shughuli yao. Kama bado hujajiunga nao, hebu jiunge nao sasa. Mimi naitwa Amri Masare. Nikushukuru sana tena sana mtazamaji wa ITV kwa nami kwa muda wote. Okay guys, how are you? Kwa hiyo leo kitu gani ambacho nakiongelea leo ni kwa ajili ya kuambia ITV Tanzania. Mnatakiwa ITV Tanzania kuomba msamaha kwa kosa mlilofanya la kuwasababisha Watanzania wengi waingia hasara na kupromoti kampuni ya kitapeli ya Kalinda. You have to do that. Hii pia iende kwa serikali. Inatakiwa muichukulie ITV Tanzania chombo cha habari kikongwe kinachoaminika na Watanzania wengi sheria kali, ili vyombo vingine visiweze kufuata mtindo huu. Kama serikali hamtochukua hatua kwa ITV, maana yake mtaonyesha jinsi gani mlivyokuwa dhaifu na jinsi gani msivyowajali wananchi wenu. Nimeshaongea sana kuhusiana na haya masuala. Nishaongea sana kuhusiana na Jatu PLC. Haiwezekani mpaka leo hii kampuni ya Jatu bado imekuwa listed kwenye soko la Dar es Salaam. CMSA hawafanyi chochote, wamekaa. Inamaanisha CMSA leo hii ni chombo ambacho hakina meno. Kimekaa tu pale kwa ajili ya makampuni labda yalipe kodi pamoja na ma-investor ambao wanauza na kununua hisa kwenye soko la Dar es Salaam, walipe hiyo percent yao 0. gapi, wao wanachukua percent wanapita hivi. CMSA hawana msaada wowote kwa wananchi, na serikali kwa ujumla inaonekana haina msaada wote kwa wananchi. Makampuni ya utapeli yamejaa, kampuni zingine zinatapeli mpaka ushahidi upo, kampuni bado ina operate kwenye soko la Dar es Salaam. Sasa mtu ataichukulia vipi ile soko la Dar es Salaam? Watu wawekezaji wa Jatu wanalalamika kwamba serikali au tuseme tunamaanisha kama DSE au CMSA yenyewe ndio inaruhusu hizi kampuni ziende kunani kule. Sasa kampuni mpaka inaingia kwenye soko la Dar es Salaam, kumbe ni ya kitapeli. CMSA haifanyi kitu. Hisa za Jatu bado zinauzwa kwenye soko la Dar es Salaam. Nobody cares about you. Tukirudi kwa upande mwingine, ITV nyinyi kama chombo cha habari ambacho kinaaminika katika nchi, hamtaki muweke maslahi yenu ya kupenda pesa mbele. Hata kama mna bills mnalipa, mna taxes mnalipa, mna wafanyakazi wenu mnalipa, still mnatakiwa muendane na protocols za utangazaji. Huwezi kusema eti unajificha nyuma ya kivuli kwamba sisi tulikuwa watangazaji tu tunatangaza. Mlikuwa mjui kama kampuni ya kitapeli. Mnaona kabisa mtu anatoa 4.5%. Huyo US Muhavile ambaye ndo mambo ya ITV huko suna BP Media, hawa wote wanajua jinsi ya uwekezaji unafanya kazi. Mnajua kampuni kama hiyo inaleta tangazo, mkija kuikagua mnajua kabisa kwamba hili hapa hili ni uozo. Lakini still bado mlikuwa mnaendelea kutangaza, mnaendelea kuwatangaza Kalinda for 2-3 months. In spite ya mimi kusema hadharani na kuwasema ITV na mliona nani yangu, lakini bado mlikuwa mnang'ang'ania na mkaendelea kutangaza. Kwa sababu gani? Money was still coming. Mmeweka pesa mbele kuliko hata wananchi wa Tanzania hii ambao nyinyi ndio chombo cha habari mnawatangazia. Kwa mtakuwa mnatoa mfano gani kwa vyombo vingine vya habari? Sio waendelee kutengeneza maponzi scheme, waendelee kutangaza na nini, waalike watu. Makampuni yao yanatangazwa ya kijinga, watu wanaenda kuweka hela zao na nini. Watu waliwaamini kwa sababu yenu nyinyi. Na mimi nilielezea toka kipindi kile, mwezi mmoja umepita, nilikuwa na ITV nimetoa video 4 kwa ajili yenu, kwamba nyinyi mnahusika moja kwa moja na utapeli, kwa sababu nyinyi mlikuwa hamjali kuhusiana na wananchi, mlikuwa mnajali maslahi yenu, which is bad. Nilimwandikia tweet Nape Mnawe waziri wa habari kuhusiana na nyinyi ITV. Nape Mnawe waziri wa habari mwenyewe hakujibu, hajajibu chochote, amekula buyu, anaangalia movie goma linaendaje. Kwa hiyo hapo ndo mnaona jinsi gani wananchi wa kawaida, hakuna mtu anaekea about your money. Nobody cares. Not your government, not you nani, not you. You have to take care of your money yourself. Come, join tujifunze kuhusiana na uwekezaji. Achaneni na hayo mambo. Serikali itakuja kutu nini? Nobody is going to care about you.
all your money. Hakuna. Take control of your money now. Jifunze kuhusiana na mambo ya uwekezaji, kuhusiana na mambo financial literacy now. La sivyo itakuja kula kwako kama ilivyokula kwa Kalinda. Naona hili somo liingie kwa watu wote ambao walikuwa wajinga wana akili, wanakuja kutukana hapa kwa sisi watu ambao tunajua hivi vitu. Leo naona akili imewakaa sawa. Na mimi nilikuwa nawaita wawekezaji wote wa Kalinda na wapumbavu na wana akili kwa sababu nilikuwa najua hiki kitakuja kutokea. I knew from the start. Nimekuwawekea evidence zote lakini watu walikuwa na ignore. Wana turn blind eye. Wanajifanya vipofu waone. Leo hii sasa wanaona. Poleni sana.